nani? Niko hapa katika uwanja wa Orlando Pirates. Soweto saizi ni karibu saa 2 usiku tukiangalia bonge la concert kusherekea uzinduzi wa Vodacom. Vodacom sasa hivi wameanzisha mambo mapya kwa Vodacom sasa hivi ni nyekundu hapa kwa Soweto. Naangalia huku na kule kama mnavyoweza kuona hapa. Sehemu ya VIP ukiangalia umati wa Soweto kuliko katika uwanja wa Orlando Pirates katika jiji la Johannesburg ya Afrika Kusini. Hivi ninavyozungumza niko na mwenzangu hapa Manyelele Jackson ambaye pia yuko ndani ya nyumba. Manyelele, unasemaje? Ah, kwa kweli niseme kwamba tukio kama hili kulikosa ni bahati mbaya kwa kweli. Ni miongoni mwa matukio machache ambayo ni nadra sana kuweza kuyaona. Ndio, ndio. Na pengine labda si nini, niseme tu kwamba ambao hawapo hapa wamekosa kitu kizuri sana kutoka hapa ndani ya Soweto hapa. Hii ndio Soweto, uwanja wa Orlando Pirates. Je, unaweza ukazungumzaje atmosphere ya hapa, hali halisi ya hapa? Hali halisi ya hapa kwa kweli unaweza ukasema kwamba inatisha. Inatisha manake watu wamejitokeza wengi mno. Manyelele, umesafiri sana na umekuja sana Afrika Kusini. Umeshawahi kuja Soweto? Ah, kwa kweli Afrika Kusini nimeshatembea sehemu nyingi kidogo. Hapa Johannesburg nimeshakuja mara kadhaa, Cape Town nimeshatembea. Kwa Soweto hii ni mara yangu ya kwanza. Na niseme tu nimepokewa vizuri sana na kwa hii hali haya mandhari ya hapa uwanjani katika uwanja wa Orlando Pirates. Hakika ni kitu ambacho hakijapata kutokea. Kitu ambacho hakijapata kutokea, hata wenyeji wanazungumza hivi. Huyo ni ndugu yetu Manyelele Jackson, mwandishi na mhariri aliyebobea kutoka gazeti la Tanzania, ambaye yuko hapa katika uwanja wa Orlando Pirates katika kitongoji cha makashikashi mengi cha Soweto. Hii tarehe moja usije ukaifananisha na siku ya wajinga. Sasa hivi tarehe moja inayoyoma, sasa hivi tunakimbilia tarehe mbili. Hii ni sherehe kubwa kabisa ya kuzaliwa kupya kwa Vodacom kama alivyosema bwana Manyelele, na watu kama mnavyoweza kuwaona wamejaa kila sehemu. Wamejaa kila sehemu hapa, naweza nikamwona ndugu zetu hapa. Namwona hapa Bakari Machumu. Bakari Machumu, unaweza kuelezaje siku ya leo hapa Soweto? Hapa bonge ya party, rafiki yangu. Naona vitu vikubwa vinafanyika. Mati huu na uwanja huu ambapo mechi za kombe la dunia zilifanyika, mandhari imebadilika kabisa. Inafurahisha. Bakari Machumu, mhariri wa Citizen, umetembea sana Afrika Kusini, umewahi kufika Soweto hususan uwanja huu wa Orlando Pirates? Uwanja nilikuwa sijafika, ndio mara ya kwanza leo nafika. Na naona miundombinu imeimarika sana kwa baada ya World Cup. Mambo yanakwenda vizuri. Saka Msaki. Saka Msaki, mhariri mkuu wa gazeti la Mwananchi, unaweza kuzungumziaje kuwepo kwako hapa hapa Soweto? Kwa kweli wamepiga hatua ya ajabu sana, kwa sababu tulikuwa na jambo Soweto ni sehemu ambako hakuna maendeleo, lakini sasa hivi Soweto maendeleo yanakuja, nyumba tu zimeondoka. Kwa kweli ni maendeleo, wanapiga maendeleo, wanasogea. Lakini vile vile umati ulioko hapa ni umati mkubwa, wanaonyesha kwamba wanashirikiana na wanapenda product zao, na hili ni funzo kwa Watanzania, tupende bidhaa zetu. Asante sana bwana Msaki, mhariri mtendaji wa gazeti la Mwananchi. Thank you.